Nawasalimu sana popote mlipo watazamaji wangu katika jina la Yesu. Tunamshukuru Mungu wetu kwa ajili ya ubali huu ambao ametuleta, na tunamshukuru pia kwa jinsi ambavyo ameendelea kutusaidia katika hali ya kupokea mafundisho haya. Nimekuja tena kuendelea na masomo yetu ambao tumekuwa tukiendelea nao kwa muda, na kwa muda sasa wa miezi kama miwili tumekuwa tukizungumza kuhusu maisha ya imani, na kichwa cha ujumbe wetu kimekuwa ni imani inayoshinda ulimwengu. Victory that overcometh the world. Maandiko yale ambayo tumekuwa tukitumia kama maandiko yetu ya muongozo ni katika waraka wa kwanza wa Yohana 5, ni mstari wake wa 4 na 5, ambayo inasema kwamba kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huku ndiko kushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Mstari wa 5, mwenye kushinda ulimwengu ni nani isipokuwa ni yeye aaminie kwamba Yesu ni mwana wa Mungu? Hayo ndiyo maandiko ambayo tumekuwa tukitumia, na tumezungumza sana mambo mengi jinsi ya ushindi wetu, na jinsi ambavyo katika nyakati hizi zetu changamoto zote ambazo tuko nazo, zote ambazo ziko katika ulimwengu, hatutaweza kushinda changamoto hizo kama tutakuwa watu wa imani. Kwa hivyo tumezungumza sana kuhusu maisha ya imani, imani ni nini, na wiki iliyopita tulikuwa tunazungumza kuhusu umuhimu wa imani. Na tulipokuwa tukizungumza kwa nini imani ni ya muhimu, tulizungumzia mambo matatu ambayo tulisema ni ya msingi na ni ya muhimu sana. Tukasema katika ya kwanza ni ya kwamba imani ni msingi wetu. Maisha ya imani, tunajenga maisha yetu ya Ukristo katika msingi ambao unaitwa msingi wa imani. Na kwa hivyo tulitazama wakati huo mwingine na tukazungumza kuhusu umuhimu wa imani, na tukaona ya kwamba katika zile mafundisho ama doctrine zile ambazo zinapeana ambazo ni za mwanzo za kimsingi, tunaona ya kwamba imani ni moja kati ya yale mafundisho. Katika Waibrania 6 mstari wake wa kwanza na wa pili inazungumza habari ya maisha ya imani ama imani kama mafundisho ambao ni ya kimsingi. Na tukasema maisha ambayo hayana msingi, nyumba ambayo haijajengwa katika msingi ulio imara, hiyo nyumba wakati wa dhoruba ikija inabomoka na inaanguka. Tukaenda pia katika ya pili tukasema kwamba kwa nini imani ni ya muhimu. Tukasema ni kwa sababu kama kanisa tuna ujumbe ambao tumepewa, ama tuna agizo ambalo tumepewa na Bwana wetu Yesu Kristo, ambalo ni la agizo la kwenda kote ulimwenguni na kufanya watu wote wa mataifa kuwa wanafunzi wa Yesu ama kuhubiri injili. Na tukaona the great commission katika Marko 16, 15 na 16 pale, mahali ambapo tumeulizwa kwenda, ni lazima wakati Bwana anaposema tuenende, kwenda kule itahitaji imani. Kutekeleza mwito huu mkuu utahitaji imani. Maisha ya mwaminio, kila mmoja wetu tumepewa hiyo great commission, hali hiyo ya kuenenda na kuweza kuvua mioyo ama kuweza kuhubiria watu ili waweze kuokoka. Kwa hivyo tulizungumzia kwamba pia hiyo ya pili ya great commission, kanisa litaweza kutimiza ama kutekeleza huo mwito mkuu wa great commission pasipo imani. Kwa hivyo tunahitaji imani ili tukaweza kuenenda na ili tukaweza kutekeleza agizo hilo kuu. Linaitwa agizo kuu, na kwa sababu ni agizo kuu, ni agizo ambalo lazima tuweze kulitii. Na tukazungumzia kuhusu ya tatu ni ya kwamba katika ile hali ya kuenenda na kutekeleza agizo hilo kuu, Yesu mwenyewe akasema ya kwamba kuna ishara na miujiza ambazo zitaambatana. Na kwa hivyo tukasema ya kwamba maisha ya miujiza na ishara ni sehemu ya kanisa. Siku hizi hatuoni miujiza na ishara sana zikitendeka, na nikasema mara nyingi watu kwa sababu wanapenda na wanaguzwa sana na miujiza na ishara, kuna a lot of fake miracles ambazo watu wameanza kuzibuni na zinafuta watu, na ni miujiza ambao za ingine hazitoki katika neno la Bwana ama kutokani na Mungu. Ila kwa kanisa la kweli, kwa waaminio wa kweli ambao wanasimama kwa imani na wanatii Mungu na wanafuata maagizo ya Biblia, wanatakiwa kuenenda kwa maisha ya kutenda miujiza. Na tuliona hiyo tukasema Yesu mwenyewe alisema katika Injili ya Yohana 14 na 12 ya kwamba alisema yeyote amwaminie, kazi azitendazo atazitenda na kubwa kuliko hizo, kwa sababu anaenda kwa Baba. Let me read that scripture, acha nisome andiko hilo katika Injili ya Yohana 14:12. Akasema amin amin nawaambieni,
yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi, naye atazifanya. Naam, na kubwa kuliko hizo, atafanya kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Anapozungumza habari ya kufanya kazi zile ambazo Yesu alifanya, na anasema kwamba tufanye kazi kubwa kuliko hizo, tukiangalia maisha ya Yesu na yale yote alitenda, alikuwa anatenda miujiza na ishara, uponyaji, alikuwa hata anafufua wafu, alikuwa anabariki mikate inakuwa multiply, watu 5000 wanakula mikate michache inaweza kuzibisha watu zaidi ya 5000, na hiyo yote inaitwa maisha ya miujiza. Na Yesu alikusudia kwamba maisha ya miujiza iwe ni sehemu ya kanisa. Na ni kwa sababu hiyo basi, kwa imani mambo haya yote yanawezekana. Kanisa likikosa imani mambo haya hayatawezekana. Na lipoza tulikuwa tulipokuwa tukimalizia, tulikuwa tumeweka mkazo tukasema kwamba Yesu mwenyewe ndiye aliyeweka mkazo huo, akasema yote yawezekana kwake yeye aaminie. Yote yawezekana kwake yeye aaminie. Kwa hivyo hali hiyo ya kutii the Great Commission, hali hiyo ya kuenenda kwa miujiza na ishara, itawezekana kwa imani. It is by faith. Pasipo imani haitawezekana. Tusome andiko katika Marko 9 na mstari wake ni wa 23. Tunaona pale Yesu mwenyewe anakazia jambo hili ambalo ni muhimu sana. Ilikuwa ni wakati alipokuwa ameulizwa aponye kijana mmoja ambaye alikuwa na pepo ya kuenda wazimu, na mitume wa Yesu walikuwa wameshindwa kumponya alipoletwa na babake. Kwa hivyo wakati sasa Yesu aliporudi na yule baba ya yule kijana akamleta kwa Yesu, kuna jambo ambalo Yesu aliweza kulikazia pale, akasema katika Marko 9 mstari wa 23, Yesu akawaambia, ukiweza yote yawezekana kwake aaminie. Ukiweza yote yawezekana kwake yeye aaminie. In English inasema kwamba if thou can believe, all things are possible to him that believeth. All things, mambo yote yanawezekana kwake yeye aaminie. Kwa mtu wa imani hakuna jambo lisilowezekana. Kwa hivyo katika kutimiza the Great Commission ama agizo kuu ambalo tumepewa, itawezekana kwa sababu ya imani. Kutenda zile kazi ambazo Yesu Kristo alisema kwamba tutaweza kuzitenda, itawezekana kwa sababu ya imani. Na kwanza tunakazia kusema kwamba imani ni ya muhimu, kwa sababu pasipo imani hatutaweza kutekeleza ule mwito ambao tumeitwa kama kanisa kuutekeleza. Kama waaminio, wajibu wetu ambao Bwana ametuitia kuweza kuutekeleza, hatutaweza kuutimiza. Na ni kwa sababu hiyo basi tunahitaji imani ili tukaweza kutekeleza mambo haya yote ambayo Biblia inazungumza kwamba yote yawezekana kwake yeye aaminie. Tunataka tuangalie mifano. Tuliona tulipokuwa tukizungumza habari ya mashujaa wa imani, na tukaangalia mfano wao katika kitabu cha Waibrania 11. Tukaona ya kwamba wote walihesabiwa kuwa ni wenye haki kwa sababu ya imani. Walishuhudiwa, maisha yao yalishuhudiwa na imani yao. Maisha yao ya imani iliweza kuwashuhudia. Na wengi wao waliweza kulala pasipo kutimiziwa ile ahadi, lakini imani yao ikiwashuhudia yalikuwa ya kwamba walikuwa ni watu wa imani. Na ni kwa sababu hiyo basi Biblia ikatueleza ya kwamba sisi nasi kama waaminio tunahitaji kuwaiga hawa wote ambao ni mashujaa wa imani. Waibrania 6 tulikuwa tumezungumzia hiyo kidogo katika mstari wake wa 12. Neno la Mungu linasema kwamba tunatakiwa kuwafuata. Nataka nisome hiyo Waibrania 6 ili tuweze kuzungumzia kidogo hiyo. Waibrania 6:12 inasema, ili msiwe wavivu bali mkao wafuasi wa hao wazirithio ahadi kwa imani na uvumilivu. Tuwe wafuasi wa wale ambao wanaridhi ahadi kwa imani na uvumilivu. Wote ambao wamenakiliwa katika Waibrania 11 tunawaita mashujaa wa imani. Tulizungumza hiyo jinsi ambavyo kanisa la nyakati hizi pia tunahitaji kuinua kiwango ili na sisi tuweze kuwa mashujaa katika nyakati hizi. Kwa hivyo tunaambiwa tufuate barabara hiyo, tuwaige mfano wao, kielelezo chao, maisha yao, mienendo yao na matendo yao. Na kwa hivyo tukisema habari ya kuwafuata, kama kuna mmoja ambaye tunatakiwa kumfuata na kumwiga zaidi ya yote, ni Baba Abraham
ambaye tumekuwa tukizungumzia habari yake ya kwamba sisi zote tulio wa imani tumebarikiwa pamoja na baba Abrahamu. Wagalatia 3 na mstari wake wa 9 inatuelezea hivyo ya kwamba basi hao walio wa imani hubarikiwa pamoja na Ibrahimu aliyekuwa mwenye imani. Kwa hivyo ikiwa baraka zetu tunabarikiwa pamoja na Abraham, na Abraham alibarikiwa kwa sababu ya imani yake. Baraka za Mungu kwetu sisi tunapotii maagizo na tunapotii neno la Mungu, hapo ndipo Mungu ataachilia baraka. Siku hizi watu utaka kubarikiwa na wanapenda sana mahubiri ya imani ama mahubiri ya kubarikiwa. Lakini tunaona ya kwamba ili tukaweza kubarikiwa na Mungu kwa njia ya kiungu, kwa sababu Mungu ana njia ile ambayo anabariki watu wake, ni lazima tuweze kuwa watu wa imani. Baba wetu ambaye ni baba Abraham, ambaye alibarikiwa sana na Mungu kwa sababu ya imani yake na akaitwa baba wa imani, tunatakiwa kumuiga yeye katika mambo yote. Kwa hivyo leo nataka katika hiyo hali ya kuweka mkazo wa habari ya umuhimu wa imani, tunataka kulete mfano wa baba Abraham. Baba Abraham ambaye tunamuiga na tunatakiwa kumuiga alikuwa ni mtu wa imani. Na kwa hivyo kwa sababu ya mwenendo wake wa imani, tunaona aliweza kubarikiwa pamoja na Mungu. Kwa hivyo ni vizuri kuiga mfano wake. Na ningetaka siku ya leo tuweze kuiga kidogo, tuweze kumuona huyu baba Abraham, jinsi alivyotenda na jinsi ambavyo Mungu aliweza kumbariki. Katika Mwanzo 12 tunaposoma mstari wake wa kwanza na wa pili, tunaona habari ya mwito wa Abraham. Abraham aliitwa na mwito wa Mungu kama vile ambavyo hata na sisi tumeitwa. Na alipoitwa aliweza kupewa maagizo ama aliweza kupewa majukumu ambayo alitakiwa kutekeleza. Kama jinsi pia katika kanisa tunapoitwa na Mungu na tunapoitikia mwito wake, kuna majukumu ambayo tunaambiwa ni lazima tuyatekeleze kwa sababu ya kuonyesha kwamba tumeitika huo mwito. Abraham katika Genesis ama Mwanzo 12 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema kwamba Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Mstari wa pili, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Kwa hivyo tunaona habari ya mwito wa Abraham, vile ambavyo Mungu alimwambia atoke kwa watu wao, atoke kwa wao katika nchi yao, aende katika nchi ambayo Mungu atampa. Na kwa hivyo tunaweza kuona huo ni mwito ambao ni mwito wa Abraham, kama vile ambavyo na sisi pia tuko na mwito. Na wakati sasa alipoitika na akatoka, 13 inatuambia wakati alipoitwa, mstari wa kwanza inasema kwamba Abraham akapanda kutoka Misri, yeye na mkewe na kila alichokuwa nacho na Lutu pamoja naye, mpaka kusini. Na Abraham alikuwa ni tajiri sana kwa mifugo, kwa fedha na kwa dhahabu. Akaenda kusafiri kutoka kusini mpaka Bethieri, mahali pale palipokuweko hema yake kwanza, kati ya Bethel na Ai. Tunaona sasa utiifu wake. Alipoambiwa toka enda, alitoka na akaenda. Huyu ni baba wa imani. Sisi nasi tumeambiwa kwamba katika hiyo tulisema habari ya mwito mkuu katika Marko 16:15 inasema nini? Enendeni kote ulimwenguni ili mkahubiri habari njema kwa watu wa mataifa. Kwa hivyo kuna hiyo hali ya kuambiwa na kuna hiyo hali ya kutoka. Wakati tunapotoka kama vile baba Abraham alivyotoka kwao, kama vile Mungu alivyomwagiza, hiyo inaonyesha imani. Inaonyesha maisha ya imani. Mtu ambaye anasikia sauti ya Bwana, neno la Mungu, anatii lile neno na anatenda vile lile neno la Mungu linasema, hiyo ni maisha ya imani. Na kwa hivyo tunaweza kujifunza vizuri kwa baba Abraham. Alikuwa ameambiwa na Mungu ya kwamba atabarikiwa akiondoka, atabarikiwa na mataifa wote wataweza kubarikiwa pamoja na baba Abraham. Na sasa sisi tumekuwa uzao wa Abrahamu. Na wakati Abraham alipotoka, alikuwa ni yeye na mke wake Sara na watendakazi wake pamoja na Rutu. Na walipoondoka sasa, baadaye Mungu aliweza kufanya maagano kadhaa wa kadhaa na Abraham. Kwa wakati huo Abraham hakuwa na mtoto, mpaka ikafika Mungu akamuuliza Abraham, akamuuliza Mungu, itakuwaje mimi sasa, nitakuwa mrithi namna gani asina mtoto?
Na Mungu akamwambia kwamba nitakupa mbara, nitakubariki, nakupa mtoto kutoka kwa mwili wako. Na hivyo ndivyo ilivyofanyika, kwa sababu muda usio mrefu baadaye, kama vile tunavyojua habari ya maisha ya Abraham akiwa mzee, akiwa na miaka 100 na Sara akiwa na miaka 90, waliweza kubarikiwa na kijana wao ambaye aliitwa Isaka. Hiyo ilikuwa ni ahadi ya Mungu kwa Abraham. Na wakati ahadi hiyo ilipotimia na wakapewa kijana ambaye aliitwa Abraham, aliitwa Isaac, kuna kitu ambacho tunataka tuone pale. Mungu alitaka kujaribu kama Ibrahimu alikuwa anamuamini ama kama atakuwa mtiifu. Katika mstari wa kwanza na wa pili katika Mwanzo 22, Mwanzo 22 mstari wa kwanza na wa pili tunasoma: ikawa baada ya mambo haya Mungu alimjaribu Ibrahimu akamwambia, Ibrahimu, naye akasema, mimi hapa. Mstari wa pili akasema, umchukue mwanao mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zake zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mojawapo nitakako kuambia. Mungu alitaka kumjaribu Abraham. Na tunajua kwamba imani yetu vile inavyoendelea kukua, imani hujaribiwa. Imani haiwezi kukua pasipo kujaribiwa. Na tutakuja kuzungumzia habari ya kujaribiwa kwa imani. Kwa nini tunahitaji majaribu? Hatutaweza kukomaa katika hali ya imani pasipo majaribu. Tunaona Abraham sasa alikuwa amekamilika katika ile hali ya imani. Na hapo ndipo sasa Mungu akampa ule mtihani wa mwisho wa kutaka kujua kabisa kama kweli anamwamini, akaambiwa amtoe huyu mwana wake wa pekee ambaye ni Isaac, mtoto ambaye alimgojea miaka 25. Na amempata sasa, amekuwa kijana, anaambiwa mtoe awe sadaka. Abraham alifanya nini alipoambiwa kwamba amtoe mwana wake? Aliitikia sauti ya Bwana na akaenda naye, akamwambia watoke waende katika huo mlima. Na walipofika katika mlima wa Moria, katika mstari wake wa 9 wa hiyo Mwanzo 22, tunaona katika mstari wake wa 9 neno linasema kwamba wakafika mahali pale alipoambiwa na Mungu. Ibrahimu akajenga madhabahu huko, akaziweka tayari kuni, kisha akamfunga Isaka mwanawe, akamweka juu ya madhabahu juu ya zile kuni. Mstari wa 10, Ibrahimu akanyosha mkono wake akakitoa kisu ili amchinje mwanae. Unaona sasa, testing of Abraham. Abraham anajaribiwa. Imani yake sasa ndiyo inajaribiwa kuonyesha kama kabisa anamwamini Mungu ama la. Na alipokuwa sasa amefanya haya yote, amemtayarisha, amechukua kisu anataka kumchoma, mstari wa 11 unasema kwamba ndipo malaika wa Bwana akamuita toka binguni akasema, Ibrahim, Ibrahim, naye akasema, mimi hapa. 12 akasema, usimnyoshee kijana mkono wako wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo hukunizuilia mwanao, mwanao wa pekee. Mungu sasa anamshuhudia Abraham, yeye ni mcha Mungu. Mungu anaona unamcha Mungu kwa sababu hakumzuilia kutoa yule mwana wake ambaye ni Isaac kwa Mungu awe sadaka. Na kumbuka Mungu alikuwa anajaribu imani yake Abrahamu. Na ni kwa sababu hiyo basi, tunaporudi katika mstari wa 16 na 18 katika hiyo Mwanzo 22, Mwanzo 22, tunapokuja sasa katika mstari wake wa 16, tunaona jinsi ambavyo Mungu aliapa na kiapo kuhusu jinsi atakavyombariki Abraham kwa sababu ya utiifu wake. Tunasoma hivi 16, Mwanzo 22 mstari wa 16, akasema, nimeapa kwa nafsi yangu asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili wala hukunizuilia mwanao, mwanao wa pekee, katika kubariki nitakubariki na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za binguni na kama mchanga ulioko pwani.
na uzao wako utamiliki mlango wa adui zako. Kwa hivyo ingawa Mungu alimwambia tangu alipotoka, alipomwambia atoke katika Mwanzo 12, unaona sasa kuna mambo mengi walipelekana na Abraham miaka zaidi ya 20 na kitu. Na sasa unaona kwamba Abraham aliishi maisha ya imani, wakipelekana na Mungu, wakitii kila neno. Lakini sasa mtihani wa mwisho ulikuwa ni kuambiwa amtoe mwanae Isaac awe sadaka. Na hakusita alitii. Na wakati alipoonekana kabisa alikuwa tayari kumchinja Isaac, akazuiliwa na Mungu, na hapo ndipo Mungu akamtolea ushuhuda, akaona nimeona wewe unaniogopa. Na kwa sababu hiyo basi Mungu akaapa kwake yeye mwenyewe, akasema ninaapa kukubariki nitakubariki. Kukubariki nitakubariki. Ni Mungu mwenyewe anaapa hivyo. Na akasema uzao wake utabarikiwa, utapanuliwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya lile neno alilotenda. Hakumzuilia mwana wake kwa Mungu. Alitenda kama vile Mungu alivyomuuliza. Kwa hivyo imani ya Abraham ikakamilika, akaonyesha ukamilifu wake katika hali ya imani. Na ndipoza siku ya leo tunapomuita baba wa imani, tunaona maisha yake na mwenendo wake wa imani. Tangu atoke kule nchi yao miaka zaidi ya 25 sasa. Sasa ni karibu miaka karibu 40, sababu sasa Isaac amezaliwa, sasa yeye ni kijana na alizaliwa Abraham akiwa na miaka 100. Sasa hiyo ni baada ya kumgojea miaka 25, na sasa amekuwa kijana mkubwa. Kwa hivyo unaona maisha ya Abraham ya imani. Na sasa hii inatuonyesha jinsi ambavyo wakati tunapoitwa na Mungu kwa njia hiyo ya wokovu, maisha yetu inatakiwa kuwa ni maisha ya imani. Tunatakiwa kumpendeza Mungu kwa mienendo yetu ya kila siku. Utiifu wetu kwa Bwana kupitia kwa neno lake, kutimiza na kutenda yale maagizo kama jinsi ambavyo Bwana ametuagiza, hayo ndiyo maisha ya imani, na huo ndiyo mfano mzuri na kielelezo kizuri ambacho tunaweza kufuata kwa baba wetu wa imani ambaye ni Ibrahim. Na kwa hivyo sasa tunaona sasa Mungu anasema kwamba kukubariki nitakubariki. Wacha nimalizie na huo mstari wa 17. Katika kukubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota wa binguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao. Na ukiangalia andiko hili unaona mpaka siku ya leo linazungumza na linafanya kazi. Wakati anapozungumza habari ya uzao wa Abraham kama nyota na kama mchanga, anazungumza habari sasa Abraham ana vizazi viwili. The natural Jew ambao sasa wanalinganishwa na mchanga, na the spiritual Jews ambao ni sisi wale ambao tunaamini, ambao tunalinganishwa na nyota. Na tunaambiwa kwamba uzao wa Abraham utaongezeka, utapanuka. Na wanaambiwa kwamba uzao wa Abraham utamiliki malango ya adui zao. Hiyo inamaanisha nini? Maadui hawataweza kushinda uzao wa Abraham. Uzao wa Abraham utakuwa victorious, utakuwa mshindi katika kupigana na adui na kumshinda na kumweka mahala ambapo anatakiwa kuwa. Na hapo ndipo tunazungumza kuhusu maisha ya imani na jinsi ambavyo tunavyoshinda kupitia kwa imani, ili tukaweza kumtiisha adui na kumweka mahala ambapo anastahili. Tutakuja kuzungumzia ya kwamba je, agizo hilo bado linafanya kazi, sababu hiyo ni covenant ambayo Mungu alifanya na Abraham. Takuja kuzungumzia hiyo kuhusu covenant hiyo hata juu yetu sisi kama uzao wa Abraham. Hatutakiwi kushindwa na adui, tunatakiwa kumshinda adui. Adui hatakiwi kutuzuilia kutimiza na kutekeleza yale ambayo Mungu ametuita ili tuweze kuyatekeleza. Huo ni mfano wa kwanza kuhusu maisha ya Abraham. Alitoka na akatii maisha ya imani. Na hiyo inatuonyesha habari ya Great Commission. Tunapoondoka, tunapoenda na kutekeleza yale ambayo Mungu wetu amesema kwamba tutatimiza, kuna baraka ambazo zinaambatana katika hiyo hali ya kutimiza ule mwito mkuu. Wazo la tatu ama mfano wa tatu ambao tulikuwa tumezungumza kuhusu muhimu wa imani, tulizungumza ni ya kwamba wakati tunapotimiza Great Commission, neno la Mungu linatuonyesha kwamba kazi zile Yesu alitenda tutazitenda.
Kwa hivyo hii inazungumza ya kwamba maisha ya miujiza, maisha ya kutenda miujiza. Mungu alitaka kanisa liwe liondoke, na wakati tunapoondoka miujiza na ishara zikaweza kuambatana nasi. Kwa sababu hivyo ndivyo alikuwa amesema katika hiyo Marko 16, na ishara hizi zitafuatana na wote waaminio. Tulikuwa tumezungumzia hiyo katika Marko 16, acha nirudie hiyo kidogo. Marko 16 ambayo inazungumza kuhusu maisha ya miujiza na ishara. Alipoambia waende, mstari wa 17, Marko 16, mstari wa 17 ambao ulikuwa ni mfano wa tatu ambao nilikuwa nimepeana, ni ya kwamba na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, 18, watashika nyoka, na hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa, wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Kwa hivyo tunaona maisha ya miujiza inatakiwa kuwa sehemu ya kanisa wakati kanisa linapoenda kutekeleza huo mwito. Tunapoitikia, na hayo tunasema ni maisha ya imani, tunapoondoka na kwenda kuhubiri injili, tunatakiwa pia kuamini Mungu aweze kutenda miujiza na ishara kama vile ambavyo alivyoweza kutenda miujiza na ishara hata kwa hawa mashujaa wa imani ambao tulikuwa tumewasoma hapo awali, na yale mambo makubwa ambao waliweza kuyatenda kwa sababu walikuwa wanamuamini Mungu. Kwa hivyo tunazungumza habari ya maisha ya miujiza. Ningetaka kuintroduce kidogo sababu hatuna nafasi kuhusu Moses, Musa, wakati naye alipopewa mwito. Nitaweza kuintroduce hii, alafu sasa katika masomo haya mengine nitaendelea nayo katika session hiyo ingine, tutakapokuwa tukiendelea nayo wiki ijayo. Tuangalie kidogo habari ya mwito wa Musa. Na hiyo yote inatuonyesha habari ya maisha ya miujiza. Jinsi ambavyo sisi wale ambao tumeitwa, tunatakiwa pia kuwaiga wale ambao walikuwa mbele yetu, ambao walikuwa ni watu, ambao ni watu wa imani. Kwa hivyo nataka tuangalie habari ya miujiza, ambao neno la Mungu linasema kwamba itakuwa ni sehemu yetu. Na tunaona jinsi ilivyokuwa katika Agano la Kale, ndivyo inavyotakikana pia kwetu katika Agano Jipya. Tukienda katika kitabu cha Kutoka 3, tunajua vile ambavyo Mungu alimuita Moses alipokuwa akichunga, akaona kichaka kinateketea, na alipotamani kuona ni nini hiyo ambayo inafanyika, hapo ndipo Mungu akamuita. Na wakati Mungu alipomuita katika Kutoka 3 kuanzia mstari wa 7 tutasoma, Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimekisikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. Mstari wa 8, nami nimeshuka ili niwaokoe na mkono wa Misri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi jema, kisha pana nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanani na Muhiti na Mwamori na Mperizi na Muhivi na Muyebuzi. Mstari wa 9, basi tazama, kilio cha wana wa Israeli kimenifikia, tena nimeyaona hayo mateso ambayo wa Misri wanawatesa. Mstari wa 10, haya basi nitakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli katika Misri. Kwa hivyo tunawaza sasa habari ya Musa na mwito wa Musa, jinsi alivyoitwa na akapewa commission. Na katika ile hali ya great commission, ama commission ambao Moses alipewa, ule mwito ambao Musa alipewa, tutakuja kuona ya kwamba hauna tofauti na ule mwito ambao tumepewa. Ila kwa sasa, kwa sababu ya time, nataka tuweze kuweka koma pale, tuombe ili tunapokuja next session tutaweza kuendelea kutoka pale, ili tuone habari ya miujiza na jinsi ambavyo Mungu ameahidi miujiza, ili nasi tukaweza kuinua imani yetu ya kwamba miujiza inatakiwa kuwa kisehemu chetu. Tuone kama vile Mungu alivyopelekana na wale baba zetu wa imani, inawezekana pia kwetu kama tutakuwa watu wa imani. Kwa hivyo nataka niombe, tumalizie pale, alafu tutaendelea wakati huo mwingine. Baba wetu, katika jina la Yesu, tunakushukuru kwa umbali huu ambao umetuleta. Tunakushukuru kwa ajili ya neno lako ambalo lina uhai, neno lako lina uzima. Unaendelea kutukumbusha kuhusu maisha ya ushindi kupitia kwa imani, na unazidi kutupa kielelezo cha baba zetu na mashujaa wote waliokuwa wa imani
katika agano la kale na jinsi walivyoweza kutekeleza na kutenda mambo makubwa kwa sababu ya imani yao, na Mungu kaweza kuwashuhudia kuwa wao walikuwa ni wenye haki kwa sababu ya maisha ya imani. Umetufundisha habari ya baba wetu Abraham na jinsi alivyoitikia mwito na akatoka kwao na akaenda katika ile nchi uliyomwaagiza. Na alipoenda baba, uliweza kutimiza ahadi yako na ukambariki na kijana Isaac. Na ukitaka kujaribu imani yake, ukamwambia amtoe kuwa sadaka. Hakusitasita, alienda na akatenda hayo, na Bwana ukaona ukamilifu wa imani yake na utiifu wake, na ukaweza kuapa tena ya kwamba kumbariki utambariki. Na kwa sababu umembariki, na wote ambao ni wa imani tumebarikiwa pamoja na Abraham, unatuonyesha vivyo hivyo nasi utatubariki wakati tukapokuwa watu wa utiifu, tutakapotii neno lako, tutakapokuwa watu wa imani kama wazazi wetu ambao walikuwa mbele yetu. Kwa hivyo baba, tuhuishe kwa Roho wako Mtakatifu na utusaidie kutii mwito wako na kuweza kutimiza na kutenda, ili tukaweza kuona matendo makuu yakitendeka hata kupitia kwa maisha yetu na hasa kanisa la siku hizi. Tukubariki na tukuabudu, tukisema ni asante kwa sababu umesikia na umetenda, katika jina la Yesu aliye Bwana ni mwokozi wetu tumeomba na kuamini, amen. Basi Mungu wetu awabariki, tukutane pamoja wiki ijayo. God bless you. Thank you.